maneno ya CBC na watoto wetu, tutapanga ili watoto wetu wapate masomo ya kutosha. Sawa sawa. Mwaka mmoja sasa tumeajiri walimu 1056. Na nimekubaliana na hao wabunge katika budget ya mwaka huu, tena tunaajiri walimu wengine mwaka huu 1020. Ndio watoto wetu wote waende shuleni, wote walimu wasome, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wazazi, jameni, watoto wetu wote waende shuleni. Nimesikia juzi ati kuna watu wanaambiwa atienda nyumbani wende ulete school fees ya JSS. Mimi nataka niseme hapa, serikali ya Kenya tumetoa bilioni 7.5 ya kusomesha watoto wetu wa JSS. Hakuna mzazi anahitajika kulipa school fees ati mambo ya JSS. Kila mtoto aende shuleni, na kama kuna mzazi hapa mtoto yake yako nyumbani, kesho aende shuleni bila school fees, kwa sababu serikali ya Kenya imelipa gharama ya watoto wetu. Ninyi mnanielewa? Na hata maneno ya uniform, tumesema ya kwamba kama mzazi hajapata pesa ya kununua uniform ya JSS, ile uniform mtoto alitumia akiwa grade 6, atutumie hiyo uniform aende JSS. Tunaelewana? Na uniform ni uniform. Kama ilikuwa uniform last year mtoto akiwa grade 6, inakosa kuwa uniform leo ati kwa sababu ameenda JSS. Hiyo maneno, mzazi, chukua nafasi yako, tafuta pesa polepole mpaka upate ununue uniform. Mtoto aende shuleni, atumie ile uniform ako naye. Haya, Ruto kiuma hariri 40, iyo tuigire hariri 40, shia muthe wago kuguira muthenya wa Valentine's, kana muthenya wa...